weka alama ili ujue ndani na nje ni wapi. Tutaenda hapo. Alafu tutakuja tutaandaa vifaa ambavyo tutavitumia kwenye kukata. Tutaangalia vifaa ambavyo tutavikata. Sasa ile yoke ya kwenye kitambaa cha nyuma lazima iwe na dabo, lazima uidabo. Kwa sasa kwenye namna za kudabo hapa tunazo namna mbili za kudabo. Sasa hapa tutakuja kukata yoke. Yoke mara nyingi lazima iwe dabo, lazima uidabo. Hakuna shati yoyote ambayo ina yoke single. Kwa hiyo yoke zote zinakuwa ziko doubled. Kwa hiyo umeona hapa niko na kuelezea kuna aina mbili za yoke. Yoke ya kwanza lazima watu wengi wanakishonea tu kwa juu hapa, wanakibandika kwa juu. Lakini ili uonekane professional lazima ukikate hiki kioko kama nilivyokata hivi kwenye kitambaa cha nyuma. Alafu unatafuta kitambaa chako kingine, unatengeneza yoke ambayo ni mfano wa hii ili baadaye utakuja kugeuzia. Sasa hii ambayo ni ya kugeuzia lazima iwe kubwa. Alafu hii halisi lazima iwe ndogo. Ili unapogeuzia hii nyingine ukishashona pale utaishape kulinganisha kwenye hii ya halisi. Kwa hiyo tutaona tunakoelekea, tutashona, tutafanya nini. Tutakuja hapa utaona namna gani ambapo nitakuwa na shape hii yo. Kwa tuende na mimi. Hapa ni Suitland na mwalimu wako Imani Amos. Usisahau kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata miendelezo ya ufundi au ya mafundisho ambayo huwa tunaweka kila baada ya siku mbili kwenye YouTube channel yetu ya Suitland. Tunaendelea na shati. Kama nilivyowaambia, tukimaliza kukata tutakuja mezani kugundisha na kuandaa ili tuendelee kushona. Sasa hatua inayofuata tutaenda kutengeneza button stand, tutaenda kutengeneza bracket za mikono, tutaenda kutengeneza yoke, tutaenda kutengeneza kitambaa cha nyuma kwa pamoja. Sasa hebu twende nami ili usipotee njiani. Sasa tutaanza kutengeneza kwanza bracket za mikono. Naona kwa kitambaa kama haka tutakakata vizuri. Tutakatengeneza hivi. Kitambaa hiki lazima kiwe na inchi 2.5 au inchi 3. Inategemeana na wewe kitambaa chako kinakuruhusuje. Sasa kitambaa changu ni kikubwa, kwa hiyo tutatengeneza inchi 3. Lazima na hapa kuwe na inchi 3. Kwa hiyo unaweza kunyosha. Kwa sababu mimi naweza kunyosha, wewe unaweza kuchukua rula yako. Ukapiga hapa inchi 3 na hapa inchi 3, hapo kanyosha. Ila kwa sababu mimi naweza kunyosha, tatengeneza tu inchi 3 yangu kwa namna hii. Afikishamaliza utakunja lobo hapa kidogo kwa pasi. Hii tunatengeneza ni bracket za kwenye mikono. Kwa sababu tuna bracket ya chini na bracket ya juu. Tumia pasi baridi ili unyoshe vizuri. Sasa ukishamaliza hapo utajiuliza hii bracket yangu ya juu ndio tunaanza nayo hapa inatakiwa iwe na inchi ngapi? Bracket mara nyingi lazima iwe na inchi 1 au inchi 1.5. Usizidishe chini ya hapo. Kwa hiyo utapima hapa inchi 1 yako hapo. Na hapa inchi 1. Utanyosha. Ukishamaliza kutengeneza kwa inchi 1, bakiza lobo tu ya kushonea hapa. Afu ukishamaliza hapa utakata kama inchi 1.5 kutoka huku au inchi 2 kabisa. Inchi 2 kutoka hapa, inchi 2 hapa, na huku inchi 2. Utakata kwa ndani namna hii na huku namna hii. Hapa tunatengeneza bracket za kwenye mkono. Kuna bracket ya chini na ya juu. Kwa hiyo hii ni ya juu. Sasa hii utaikunja namna hii. Angalia ninachokifanya hapa ili usipotee njia.
kunja hapa. Hapa tumetengeneza kwa pamoja, hizi ni mbili lakini tutatengeneza kwa pamoja hii tusichanganye kupata usika tengeneza bracket za sehemu moja kwa sababu mikono tunazo sehemu mbili. Kwa hiyo ukishamaliza hapa utakata hapa. Kwa hiyo umeshapata bracket ya huku na ya huku. Hizi ni za juu. Kwa hiyo tutatengeneza za chini. Za chini pia tutaangalia kwenye vitambaa vyetu ambavyo tumebakiza. Kitambaa ambacho hakitumiki. Usiju kukata kitambaa ambacho umesha kata nguo. Kwa hiyo naomba uwe makini unapokuwa unatengeneza hivi vifaa vidogo vidogo. Unaweza kujikuta umekata sehemu ya nguo ambayo umesha liandaa. Kwa hiyo hii ya chini bracket yenyewe unakata inchi moja tu. Au inchi moja na robo, au inchi moja na nusu, ni vyovyote vile. Ngoja tukate inchi moja na nusu. Afu hii bracket ya chini unaitengeneza kama binding. Uliona ambavyo tulitengeneza binding wakati tunashona suruali. Kwa kama hujaangalia hicho kipindi, angalia, rudi nyuma angalia namna gani binding tulitengeneza. Afu kija hapa tutaenda sawa. Kwa unakunja hapo, unakunja pia na huku. Kama nilivyowaambia utaiona hii faida ya kukunja huku sehemu nyingine ndogo, sehemu nyingine kubwa wakati tunashona. Kwa hiyo hii ni bracket ya chini, tumeshatengeneza bracket ya juu kama hivyo. Sasa tunaendelea. Tunakuja. Kumbuka hapa tunaandaa shati. Tunakuja kutengeneza bracket ya shati zima. Bracket ya vitambaa vya mbele ambayo inaitwa button stand. Sasa utachukua kwenye vipande hivi, kuna kipande kimoja kinakaa vishikizo, kipande kingine kinakaa button hole au zile tanzi. Sawa? Kwa hiyo hapa usichanganye. Kwa hiyo utachukua hiki ambacho umechora, hiki kitakaa button stand. Sawa? Sasa namna unatengeneza button stand hii utaikunja kwa juu hivi. Utaikunja kwa juu hivi. Asa hapa kuna njia mbili za kutengeneza hizi bracket za shati. Njia ya kwanza ni njia ambayo unatengeneza bracket kwa pembeni, alafu unakuja unaibandika kwa juu hivi. Hiyo inakaa unyama sana. Lakini njia ya pili ni njia kama hii. Unatengeneza kama hii, alafu unakuja unashona hivi, hii inakuja hivi. Asa hii ni loko. Kwa hiyo ngoja twende tukatengeneze njia ambayo ni original ya kutengeneza hizi bracket. Twende pamoja. Kwa hiyo ukikunja hapo utapiga pasi yako vizuri. Utapiga pasi yako vizuri. Ukimaliza hapa utakata, utapunguza hii. Punguza, hiyo tayari na kuimeisha hivyo. Naiweka hapo sehemu ambapo ukianza kushona utaiona kwa ukaribu. Kwa hiyo unakuja hii nyingine unaikunjia tu kwa ndani hivi. Hii ni sehemu ambapo itakaa vishikizo. Kwa hiyo unaikunja kwa ndani hapa. Kisha ikunja kwa ndani, pasi ni muhimu sana. Alafu hapa utaingiza tena kwa ndani, utaikunja tena kwa ndani kuficha huu uchafu. Kwa hiyo unaposhona shati lazima liwe na finishing nzuri ili liwavutie watu wengi. Unajua watu wengi hawapendi kushona mashati kwa sababu mafundi wanaoweza kushona mashati kwa usahihi kabisa ni wachache sana. Kwa hiyo mtu bora akanunue shati lake
kuliko kushona. Sasa sisi tunajaribu kuwashawishi watu wasishone, wasinunue mashati, washone. Sasa utamshawishije mtu asinunue wakati unatengeneza shati mbovu? Kwa hiyo ukikaa hapa Suitland utatengeneza shati zako nzuri na wateja wako utaendelea kuwakamata. Hamna tena kwenda kununua shati kali ya kosi wapi. Nashona tu shati kali. Mtu anaona umeumiza. Baada hapo tunatengeneza sasa ile batani stand. Umeona kitu kama hiki ni canvas collar, umeshaikata inchi moja na robo, inchi moja na robo. Unachukua kitambaa chako unakigundisha. Hii unaigundisha kwenye kitambaa ambacho kimenyoka. Kitambaa kilichonyoka unatafuta kwa mabaki yako. Usije ukakata kitambaa na kusihi, usije ukakata kitambaa ambacho umekata nguo. Talia na kusaga meno. Alafu kute kitambaa dukani kimeisha. Alafu mteja wako tayari amekuletea. Kwa hiyo unakuwa makini sana unapokuwa unakatia hivi vifaa. Kwa hiyo kitambaa hiki hapa, haya ni mabaki kabisa hata wewe unaona. Kwa hiyo unachukua kitambaa kimoja unakitengenezea hii placket. Utakigundisha hapo. Nakumbuka hii canvas collar kuna sehemu ina gundi, hapa panapong'aa kuna gundi, kuna sehemu kwa kuna gundi. Kwa utaiweka hivi kwa juu. Takisha sehemu ambapo ukikunja ukikunja utabaki na nafasi. Kama hapa utagundisha. Utagundisha namna hii. Ukiwa na pasi yako nzuri kama hii, hauhitaji kuweka kitambaa kwa juu. Lakini kama una pasi zile ya mkaa labda, au pasi ya flips zile, pasi zote ambazo hazitoi mvuke, jitahidi sana unaweka kitambaa kwa juu ili usipaushe. Ukishamaliza hapo utalinganisha. Utalinganisha namna hiyo. Alafu sasa utakunja kwa kunyoka kabisa, kwa sababu hii itaenda kukaa mbele. Sasa isiponyoka itakuaibisha. Jitahidi sana uinyoshe. Unapiga pasi zako za chama hapa au za mayere. Piga pasi za kwenda kabisa hapa. Kwa hiyo umeona kama hapa unaona pamenyoka yani. Kwa hiyo na upande wa pili pia unakunja namna hiyo. Jitahidi sana kunyosha. Jitahidi sana kunyosha hapo. Sehemu yote ile inayokaa kwa juu. Sehemu yote ile, haijalishi ni kwenye suruali, kwenye shati, kwenye nguo yoyote ile. Muonekano wa kwanza kabisa ndio huwa unamshawishi mteja. Sasa mteja akiona nguo tu anasema, "Ah, hii nguo mbaya," hata kama hajajaribu. Lakini mteja akiona nguo tu anajua, "Ah, sasa hii nguo kali," hata kama hajajaribu. Anakosa, anabaki matatizo tu yale madogo madogo. Umeona namna hii. Sasa umeshapata bracket yako kama hii. Nachukua kile kitambaa chako cha mbele ambacho tulikunja bila kuficha uchafu kama hiki. Unaki kipachika kwa juu hivi. Tayari umepata button stand yako ambayo ni nzuri kabisa, unaiona? Kwa hiyo utaenda utashona mazingira haya, mazingira haya. Sasa kama wewe ni uwezi kunyosha, tumia gundi hemming tape zile unaweka hapo na kigundisha hapo kabisa unamaliza. Lakini kwa sisi ambao ni tumesomea kule Ulaya tunaweza kunyosha, hatuwezi kutumia gundi. Sasa kinachofuata ni mikono. Mikono tuli sehemu ya kuweka zile bracket. Uliona wakati tunaziandaa zile bracket. Sasa hii ndio sehemu ambayo tutaziweka zile bracket, utaona tukienda kushona.
Hii ndo sehemu tutaweka zile bracket. Sasa kuna ndani, huku ni ndani, hapa ni nje. Kwa hiyo angalia nje. Hapa nje utachukua haka kadude haka umekaona haka. Unakanyoshia kwa nje. Sasa hapa tunatafuta finishing ya hizi bracket zisiwe zina manyuzi nyuzi na nini. Kwa hiyo unakaweka kwa ndani, unatulia. Hali kadhalika huku. Nafanya hivyo hivyo. Haka kadude unakaweka kwa ndani. Natulia. Hivyo ndo namna ambapo tunaandaa mikono. Kishamaliza hapo, kazi yako imeisha. Hafu baada ya hapo kazi imeisha hapa mezani. Tunaenda kushona. Twende na mimi, hapa ni Suitland Channel. Kaa na mimi mwalimu wako Imani Amos, CEO wa Imani Casual, aka fundi ni moja tu.